Okay, asante sana. Majina yangu mimi naitwa David Muraya na ninaitwa Muna katika ground. Mimi ni MC wa Flamingo Ward na ninafurahi sana siku ya leo kujumuika hapa na waheshimiwa wenzangu katika uwanja wa Furaha Stadium ili tuhakikisha kwamba ile exercise inaendelea hapa leo ya kuchukua vijana wa NYS imeendelea vizuri. Unajua sisi majukumu yetu kuhakikisha ati ya kwamba ni kina nani wamechukuliwa, but it is our responsibility to make sure katika area zetu ambazo tumetoka kuko na usawa, ambayo watoto wetu wamechukuliwa, to make sure ati kila ward iko well represented. Kwa hivyo tunataka kushukuru kwa sababu already tulikuwa na dispute kidogo because ile communication ilikuwa imetoka kutoka kwa wizara ya ambayo inaongozwa na Moses Kuria, ilikuwa imetupea zile majukumu katika kama ward lazima tukuwe represented well, na zile figures ambazo walikuwa wamesema katika ward itatoka, hiyo ndio tulikuwa tunapigania hapa to make sure katika kama kwangu Flamingo ward, wale watu ambao watakuwa wamechukuliwa katika region hii yetu ya Nakuru, Flamingo ward wako well represented katika hiyo nini. But now what we have agreed that kulingana na administrative tumeelewana ya kwamba tunachukua katika ile ile Nakuru sub county hii yetu ya Nakuru East. Kwa hivyo what we wanted to know the figures so that we can divide that figures into equal. Kwa hivyo kila pari kwa represented, but tumekuja tumesikizana and nataka kushukuru waheshimiwa ambao tuko nao hapa because wametetea na wamesimama kidete ku make sure haki ya watu wao ambao wana represent imepatikana hapa. Ile kitu ningesema ni vijana, wakati mwingine tuko na hii mpangilio ya kuchukua vijana wa NYS, kama ile mtukufu rais alisema ya kwamba ati vijana ambao watakuwa kichukuliwa kwa NYS out of 100% 80% watakuwa kichukuliwa jeshi na polisi. Tunataka next time mnajitokeza kwa wingi vijana, mnajitokeza mapema na mtafute zile document ambazo mnatakana kuwa nazo, na ile umri ambayo inatakana kuanzia 18 years mpaka 24 years make sure that you have attained that so that next time tusikuje kunini ukuja hapa alafu kujaribu kuwatetea, maybe hamuna hizo vitu, mtajipanga. Time was very short, but for now we are very happy because already tumesikizana and tunajua mambo itaenda vizuri na ward zetu zitakuwa well represented. Thank you so much. Tuzie hapo kwa namba. Majina yangu naitwa Sakwa, nikiwa pale mheshimiwa Kivumbini, ambao pia katika responsibility yangu wanafuatilia mambo ya oversight na representation ya watu wetu kutoka Kivumbini, na kwa nafasi ambao walipewa ya vijana wetu na wasichana wetu kuingia kwa NYS, hiyo ndio ilifanya kama kiongozi wao mimi pia nishuhudie kwa kufika. Na tunashukuru sana kwa vijana wetu ambao wamefaulu kufika kwa huu uwanja, ingawaje namba ambayo tulikuwa tulitarajia itakuwa kubwa haikuwa kubwa. So tuna request next time pia vijana wakisikia mambo ya NYS kwamba kuko na recruitment, wajitokeze kwa wingi, kwa sababu kama sisi kama viongozi huwa tunakuja kufuatilia kuona kwamba haki inafanyika na tuone kwamba ile representation ambayo mimi niko nayo kwa watu wa Kivumbini nimeikamilisha, kuhakikisha kwamba vijana wetu kutoka Kivumbini pia wamepata fursa ya kuingia na kuwa mmoja kwa wale ambao watapata fursa ya kuingia NYS, kwa sababu kuko pia chances kujua kwamba the sitting government ikiwa na good procedure, baadhi yao wengi wao wanaweza pata nafasi kidogo waingie kwa jeshi na waingie kwa polisi. So kwa shughuli ya leo, kwanza kwangu mimi personally nimeridhika, nimefurahia kwa vijana ambao wameattend. Lakini next time naomba vijana waattend wengi, kwa sababu kwa leo hawako attend vijana wengi. Kwa majina ni Anthony Kamau ama Geru, nawakilisha eneo la diwani ya Nakuru East. Mimi ningependa kusema pia mimi nimeridhika na ile ambaye nimeona hapa, na niungane na wenzangu kusema ya kwamba vijana hawakujitokeza kwa wingi. Ukiangalia namba ambayo iko hapa si ya kuridhisha sana, na pia tumeangalia tukaona ya kwamba kuna vitu ambazo wanaangalia ambayo tungependa vijana pia wazingatie, kitu kama kuweka tatu. Ukiwa tuna tatu kwa mwili, hiyo inakutoa. Kwa hivyo vijana pia ukifanya vitu zingine unaangalia zinaweza kufungia mambo kwa maisha. Kwa hivyo hapa tumeona ya kwamba saizi ni karibu saa saba na exercise ijaanza, kwa sababu tumesimama kidete kuona ya kwamba ile namba ambayo tulikuwa tumeambiwa ni hiyo, na tumekuja tukaona ya kwamba ni vizuri pia serikali wakati wanatoa uamuzi ama communication, kuna communication tulipatiwa ambayo imesainiwa na CS Kuria, tumekuja kuichallenge hapa tukaambiwa pana, that was not the number. Hawa kuna namba yao wanaita administrative ambayo walikuwa wameshapanga way back before pia waziri aseme.
lakini tumekuja tukawasiliana na tukaona the quota yenye umetupatia iko sawa na itakuwa distributed among the two division. Nakuru East Ward and Nakuru Town East constituency iko na division mbili, iko na Lanet division na iko na Nakuru municipality. Kwa hivyo tumesema igawanyisho hivyo ndio watu wetu wapate haki zao za kimsingi. Asante. Tumekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Gekaria, tumekuja hapa kushuhudia vijana wetu vile wana exercise inaendelea, na so far tumeridhika na waheshimiwa wetu, na tunashukuru sana waheshimiwa kwa kusimama na watu wao, kwa sababu sangino usiposimama na watu kuna ukora inaendelea. Lakini sasa waheshimiwa kuanzia saa 12 wamekuwa hapa paka saa hii kusimamia watu wao. Kwa hivyo tunashukuru vile exercise inaendelea na tumeridhika. Lakini next time ninaomba serikali hata wakubali deep lane, because hata deep lane wamekuwa wengi, next time hata ipelekwe D minus wakubali, kwa sababu asante sana. Tunashukuru kwa exercise ya leo, kwa ufupi inaendelea vizuri na tunasema ni asante.